Bayo tunaona DJ. Utingereche kunja ya nani? Ya Justin. Mwamba kwa kitu cha Justin tunaona hapo hivi sio tu hataka wala mtu aniumbi jina au anime ya anime. Wendo chanzo cha kutokulala usiku mchana, basi punguza kidogo kunibania, na sijui hivi kwa nini tunabaniana. Nachotaka kesho watoto utenipa ribuni nao kwa wengi nikikona uyo wangu unapataga tabu. Yo my baby ma sito sito kusema aroke kwa wengine nafasi mimi sina uiracho. Najitahidi kunangania unanikana ila bado unashita kuvumilia ndongolo. Marafiki wananambia tunalinda. Wendo chanzo cha kutokulala usiku
mchana, basi punguza kidogo kunibania.